hii tulikuwa tuna zoezi ambalo tulikuwa tunatoa mafunzo ya kuwaelimisha watu wa huduma wa afya ambao tumewachagua kwa ajili ya kwenda kukusanya taarifa, kwa sababu mradi huu umeshatekelezwa kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kwa sasa hivi wanaenda tumewapa mafunzo wakakusanya taarifa kwa ajili ya kuonyesha ni nini hasa kinaendelea baada ya mradi huu kufanyika. Yaani progress ikoje so far mpaka sasa hivi. Kwa hiyo zoezi hili, mafunzo haya yalikuwa ni ya siku moja, na baada ya hapa sasa tunategemea wataenda kukusanya taarifa hizo na kutumia kwetu na kwenda kuzifanyia tathmini kuona kwamba ni kwa kiasi gani mradi huu umeweza kufanikisha kwenye lengo lake kubwa la kuboresha huduma za mama na mtoto kabla na baada ya kujifungua, hususan kwenye kulenga magonjwa yale matatu ambayo tumeyasema ya kifua kikuu, malaria pamoja na ukimwi. Tupo hapa kwa ajili ya mafunzo, kwa ajili ya ukusanyaji wa taarifa ili kuweza kujua vile ambavyo utendaji kazi wetu upo katika vituo vyetu. Na leo tumeshiriki na tumefundishwa, tumewezeshwa kujua namna vile ambavyo tunaweza kukusanya taarifa. Na moja ya kitu ambacho tumeelekezwa ni kuna kifaa au application ambacho tutakuwa tunaitumia kutumia taarifa, na moja ya taarifa za msingi ambazo project yetu inachukua ni pamoja na taarifa za wamama waliohudhuria katika kliniki zetu, lakini pia huduma zile ambazo wamama wanapatiwa katika kliniki zetu. Kwa hiyo kiujumla leo tumekuja kujengewa uwezo kwa vile ambavyo tutakuwa tunatoa zile taarifa kila baada ya robo ya miezi mitatu. Na of course tumeshiriki pamoja, tumeonyeshwa kwa mifano na tumeelewa kimsingi. Kwanza nina furaha sana kwa ajili ya huu mradi, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo vya muhimu kwa watu wa huduma na kwa wapokea huduma pia, kwa sababu tulijifunza mambo mengi ya kumhudumia mama na mtoto. Pia kwa kipindi hiki tulichokuja kwa ajili ya hii train fupi, tumejifunza jinsi ya kucorrect data zilizo sahihi, yani toa kitu ambacho kihalisia kinachotokea katika kituo na sio kitu ambacho cha kupika au mapishi. Watu wa huduma nikisema hivyo mnaelewa. Kwa hiyo wanachotaka ni uhalisia wa mambo yanayotokea au jambo linalotokea halisi katika kituo. Tunashukuru Global wametuwezesha. Hawa watu wa Liverpool tumeweza kujua, tulikuwa tunafanya kazi bora kwa usahihi, na tunaamini hata huduma zetu tunatoa huduma bora, tumeboresha. Hata watu tunawahudumia kwa sasa wanapata huduma iliyoko sahihi. Ushauri wangu kwa watu wa huduma wenzangu, tutoe huduma bora, tuwahudumie mama kwa usahihi, tutoe huduma zetu zinazotakiwa, vipimo, kila kinachostahili ili kupata huduma bora kwa jamii na ngazi yote watu wafurahie huduma zetu. Unapofanya vizuri, maana hata huduma inakuwa bora, hata unatangazika, maana hata kituo chako kinakuwa kinafanya kazi kwa ufanisi na kwa kituo bora.